Imekuwa ni siku mingi umekuwaga na shida lakini haujui shida iko wapi. Umekuwa ukiangalia unajiuliza, my brother, my sister, shida iko wapi? Ninataka kukwambia siku ya leo, wewe uko na mapepo. Wewe ni kurogwa, umerogwa. Pesa uko nazo lakini hauna bibi. Wewe ni mtu handsome lakini hauna bibi. Magari ya kifahari unaletanga Range Rover, Prado, kila kitu, BMW, mpaka Mercedes, lakini hauna bibi. Hata maguo uko nayo ya kifahari lakini hauna bibi. Hata ukipata msichana hapati miba. Umejaribu style zote, hapati miba. Umekuwa ukisoma hata Kama Sutra, hapati miba. Wewe ni mapepo uko nayo. Kitu ufanye ni uende ukatafute yule kipusa anaitwa Vera Sidika. Uende baka pale mguu wake wa kulia, uinue mkono wako uwekelee pale kwa goti lake pale juu, ushike alafu useme ha mara 5, mahuha mara 5, alafu my brother utasaidika.